from today, God is going to raise managers of God's grace. Praise the name of the living God. When God anoints you with the grace of intercession, don't just intercede for yourself. Yani unasikia ni kama kuna kisima cha maombi. Usijiombe tu. Yani unakuta we unaombea I, me, myself. Paka unaingia kwa vitu dogo dogo, unaombea paka yako, unaombea mbwa. Yani unaanza kuombea vitu fane fane. Badala ya ujue hii neema ya maombi, I can intercede for someone else. You can tell God, give me a burden and I'll be faithful, be able to pray for that burden faithfully. Unakuta kwamba Mungu ameweka neema ya maombi dio ndani yako, lakini yanakuweka mizigo ndani yako na unaiombea na unaona matokeo. Lakini huwezi tumia hiyo neema tu kujiombea na kujipenda wewe. Tumia hiyo neema kugusa, kubadilisha maisha ya watu wengine. Hata vile tulisema hapa Sunday, Mungu akikupatia resources, ondoa watu wengine kwa raini. Wewe unataka milioni 100, kuna wengine wa 20,000, 10,000. Waondoe kwa raini, ufikiwe haraka. Praise the name of the living God.